Habari, katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kudownload app yetu ya Finatrack ili kuweza kuanza kutrack gari yako na kufanya hizo vitu vingine zinazohusika na vehicle tracking. So kuanza, jambo la kwanza ni kudownload ile app. Unaweza download kupitia playstore kama simu yako ni Android, ama katika Appstore kama simu yako ni iPhone. So kwa sasa ile simu natumia ni Android. So jambo la kwanza nina search Play Store. Nikishapata ile Play Store, unakuja pale kwa search, unaweka jina Finatrack. Nayo Finatrack ni Finatrack. Ukishaweka ile jina unafinya search. Ukisearch itakuletea kidude pale, unafinya una install. Kisha baada ya kuinstall una open ile app yako. Kutoka hapo utaweka account name na password, kisha ufinye login. Account name na password tutakutumia sisi hapa katika kampuni, na itakuwa ni siri yako wewe mwenyewe ili uweze kumonitor app yako. Katika hiyo video nyingine nitakuonyesha jinsi ya kulogin na kutumia ile app.